Walitoleta kuropoko huko mazo kasirisha watu. Hata sio hivyo raja pia mimi sasa hivi ni msanii wa serikali. Naona wale wanatoka huko. Kapizani wale. Kapizani wale tunawalambisha watia gas kila siku asubuhi. Acha mkono mwingine. Eh, unajua mimi sasa kusikia habari. Alafu on a serious note, on that weekend nilikuwa very busy. Nilikuwa na show tatu. Friday, Saturday, Sunday. True story. Yeah, nilikuwa mara wakina umse, nikamwosha on ground yake. Kaniosha? Huyu unajua baya huyu jamaa diliga. Alienda akalipa dem mwingine mmoja akampea tu pesa. Huyu dem akaenda akunywa pombe fulani kwa kali ni ndio demo kill me quick. Anakuja hapo na pigo na bouncer ngumi aski. Ashamwambia vile hata atasema aseme mimi vile na KRG. Hata kwa ana confuse zingine anasema KRG. Ana confuse anamuita KRG. Ndio anasema the script nimeandika sana. Lakini the thing is mimi ni stana wakubali. Huko ni kwao hata sijawahi enda. Hata nilikuwa namuuliza bwana hatufiki. Lakini unaweza nikuosha? Washo nani? Huyu jamani alioga na sabuni ndugu yangu huyu. Show ilikuwa lit. Wapi footage bro? Niko na footage da achilia. Bas. Show ilikuwa lit inaweza mabouncer pale nje ilibidi wapigane na mtu kawa nchuani kwa sababu wale wa capacity iko ndani already iko full. Hakuna na space ya kusimama. Yeah. Niko juu ya stage, alafu nje sasa hapo kuna wase wametoka sijui kilomita kaa 100 wanasema ati wewe uniambie siwezi ingia kuona Bughaaa. Paka mtu mmoja hapa atainama. Na hizo show za huko ni za ukweli, nilipiga show Marala. Yeah. Ile cha gari Nyeri then from Dani Maraf Road. Mm. Sasa nakusimamisha na kutisha maji kwa road. But sasa lami lalala. Baka kuweka. So after hapo tena nilikuwa na show nyingine Kitale. Wow. So ilikuwa kutoka Marala mpaka twende Kitale. So you have to leave early, mwanze ku drive all the way, unajua mimi ni convoy hivi gari kama 50. And that brings me to why on earth do you do this show? You don't look like you need the money. I'm not doing it for the money bro, I'm doing it for the love. Okay. You get ma kama ni pesa niko na mob already. You know, but I'm doing it so that I can talk to the people when you're on ground and nasikiza muziki yangu. Alafu unajua pia for the longest time nimekuwa nikiavoid these shows kwa sababu ya nikipiga expenses ya ile show naenda ku ile expenses naenda ku spend kwa show. Na income ni mafuta ya gari hata zingine naongeza. So kwa show zile umekuwa mkidharau. Mkidharau for the longest time tukugana na show. Wacha niwaonyeshe mimi ni mkubwa kuliko hao wasanii wote combined. Okay. Mimi niko na show kutoka Wednesday. Jana si ni Wednesday ilikuwa. Yeah. Nilikuwa na show jana, niko na show Friday mkesho. Yeah. Saturday na Sunday na Monday. Nice. Niambie msanii mmoja ashefanya show 4 back to back Kenya. Anaku, anaku. Big man Bughaaa in the building. Yeah, tuendelee na shughuli.